vile walikuja basari ya kwanza walikuja vizuri. Ya pili tukasikia kwamba yani macheck inauzwa kule inje inje na watoto wetu ikabaki. Kama yani inakuja check ambapo inipandia ikipeleka kule kwa shule inawekwa kwa rasbi. Tukashangaa hii maneno imekuaje? Watoto wamehangaika sana. Ndio kilio chetu musungu Ian aje ground tuongee naye. Labda wasiwasi yenu kwa